Mtazamaji wa BTV, karibu sana kwenye interview exclusive kwa pamoja na Chef de Septeri. Leo niko mbele ya geti lake. Unajua mbele ya kuingia ni lazima uwe na kibali au upewe ruhusa. Punde naenda kufunguliwa na polisi ili nipate kuingia ndani ya mjengo. Leo BTV inapata bahati ya kuweza kuwasiliana na kuongea kuhojiana pamoja na Chef de Septeri. Utajua jina lake na utajua ni kasimu ipi amekuja nayo ndani ya sekta hii kwa ajili ya maendeleo ya wana Septeri ya Tanganyika. Asante sana, karibu, endelea kuonja uonjo wa Bulumba TV kwenye YouTube, Facebook na TikTok. Asante sana. Leo kwenye The Future tuko pamoja na Chef de Septeri ambaye atatambulisha jina lake. Karibu sana mzee kwenye Bulumba TV. Asante bwana mwandishi wa habari. Ndio, mimi kwa majina naitwa Mikoba Kano Msaba Mtu Injali Febeo, Chef de Septeri wa Tanganyika. Asante sana. Na vile vile mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuambia, tutamweza maswali kemkem, basi karibu kwenye uonjo huu na kwenye dondoo mbalimbali ambazo tutaenda kutukizana pamoja na Chef de Septeri Papa Mikoba Kano Msaba Gedeon. Ni kwamba unajisikiaje kwa mujibu wa sekta na mambo ulikuwa kufanya kibinafsi hivi, unajisikiaje, mzigo bado mzito au umeshayazoea? Kwa sasa hivi nafikiri nilikuwa mfanya kazi pale Nundu kwa mwaka wa 2003 hadi 2006. Alafu nikatoka kazini kwa miaka ile 2007 hadi 2023. Nilikuwa sina kazi na maisha ilikuwa magumu zaidi. Lakini kwa msaada wa Bwana tulistahimili kwa miaka hiyo. Sasa hivi nakuwa mwangalizi wa sekta hii ya Tanganyika. Ninaona kama maisha yatakuwa regevu kidogo. Kwa maana unakumba wewe ni muumini wa Bwana, unakasema kwa Bwana nakusaidia. Yaani na mimi kwenye kwa niaba ya Bulumba tuseme Bwana asifiwe. Asante sana. Na bila shaka mpenzi mtazamaji, kwenye The Future leo tutamuuliza maswali kemkem. Unajisikia kama mgeni au umeshazoea sekta? Kwa sasa hivi niko na miezi miwili nashikilia wadhifa wa sekta. Nimekuta mambo yako mazito, ila kwa msaada wa Bwana nafikiri kwa siku zitakazokuja mambo yatakuwa vizuri. Naam. Kama Chef de Septeri, una maono gani? Mimi kama vile Chef de Septeri, wakati niingia ofisini niliita wafanyakazi wangu wote. Nikawaeleza kwamba kunakuwa mabadiliko. Yule Chef de Septeri ambaye nilikuwa naye kwa muda wa miaka 15 na miezi 7 hayupo tena. Hivi kunakuja Gedeon na ninakuwa na vision yangu. Vision yangu ya kwanza niliwaambia kwamba sekta lazima inunue gari. Yaani si vizuri mkubwa wa sekta akuwa anatembea kwenye pikipiki, kwenye matope, kwenye vumbi, lazima tununue gari. Nikauliza wahusika wa pesa, je, katika muhula huu mlikuwa mnafikiria mtanunuliwa kitu gani kwenye sekta? Wakaniambia kwamba tulikuwa tunapangilia tununue pikipiki mbili na kila pikipiki ilikuwa na thamani ya dola 3,500. Hizo mbili zilikuwa 7,000. Mimi nikawaambia kwamba tutanunua gari aina Ravacat ya bei nafuu ambayo haiko kwa hiyo na bei. Na ni hiyo gari mmeona nje, tumeitoa Bukavu, tumenunua dola 2,600. Kulingana na ile ambayo walikuwa natazamia watanunua pikipiki mbili kwa dola 7,000, alafu tumepata chombo cha dola 2,600. Hiyo ni vizio ya kwanza. Vizio ya pili nimesema kwamba tutashukula zile nyumba zote za wapolisi pale juu. Maana zile ni nyumba za sekta na lazima zisukuliwe vizuri. Wapolisi waikale sehemu nzuri, maana wanatuchunga usiku na mchana, waikale sehemu nzuri. Vizio ya tatu, Mboko ikukua hivi kwa mwaka 1986
gari ilikuwa natoka Luoje kule inakuja inapita Alembe inakuja inapanda kwa hii njia ya kwenda kusoko, lakini hivi gari haiwezi kufanya huo mzunguko. Nikasema tutajenga hii mifereji yote ambayo inapasua Mboko. Tukishikamana na waraia tutaweza kila kitu. Naam. Asante sana kwa watazamaji ambao ndakufuata ambao wako nje, usisahau kusubscribe kwenye account yetu ya Bulumba TV na vile vile kuweza kuisambaza. Ni kujiunga kwenye Facebook, YouTube na TikTok. Moja kwa moja unatupata kutoka Mboko na kipindi daima ni The Future pamoja na Chef de Secteur Msaba Gedeon. Sekta yako imezogwa sana na mambo ya usalama, mara katika mipasuko ya barabara watu wanakuja wanapora wanaenda, na vile vile kuna mix, watu wanachangana, kuna wazalendo na FARDC. Kama wewe namba moja wa sekta, unazungumziaje hilo swala? Hilo swala bado likingali nzito kidogo, lakini kwa ngambo ya wakupeur de route, kwa siku hizi kuliuawa kijana mmoja pale Lweba. Nilifika pale nikafanya conseil de sécurité, tukaua ile kamba ya pale Lweba, maana ile kamba ndio imeleta chanjo yule kijana kukufa. Tukaua ile kamba kabisa. Na kwa sasa hivi wazalendo wametoka porini, wanakuwa katika miji yetu, wanachangana na wajeshi kama vile unasema, ila sio bado kuchangana, wanapangiliwa namna gani ya kutumika. Wazalendo wana wakuu wao ambao wanawachunga, na wajeshi wana wakuu wao ambao wanawachunga. Lakini kwa siku zijazo hivi, nani, election imekwisha, rais atapangilia namna gani wazalendo watalelewa. Unawaambia wananchi nini? Maana wenyewe ndio walitoa malalamiko kwamba wanazongwa sana, kama vile hapa mnamo siku tatu zimepita, ni kwamba wazalendo walikuwa na tabu sana, walisema kwamba wanaenda kuwazonga kule wavuvi na kuweza kuwatoza 20,000 ikiwezekana waishie kwenye 10,000 ili waweze kunufaika nao na chakula. Sekta imepangilia vipi kuhusu mlo wao? Hiyo swali nilikuwa na makamanda wawili hapa jana, makanali wawili, kanali wa Swima na kanali wa Lusenda. Kanali wa Lusenda nimemuuliza kwamba namna gani nilikuwa sijui Makobola, nikasikia kwamba huko wazalendo wanaenda kusumbua wavuvi wawapatie 20,000 kwa kila mtu, kwa kila unité de pêche. Sasa yule kadada aliniambia kwamba kuna mpangilio ya kuwaita wale makamanda wao ili wawaoneshe namna gani watatumika na serikali, ili kunyanyasa raia sio wajibu, wataweza wakajikoseshe nani bahati huko mbele, maana wako na pangiliwa namna gani ya kutumika. Na nilisema kwamba wakati utawaitisha uniite na mimi nitakuwa pale, ili tupate kuhamasisha wale wa viongozi wao waache ule mtindo wa kunyanyasa raia. Hii sio tena wakati wa kunyanyasa raia, ni wakati wao sasa wapangiliwe namna gani watakaa, namna gani wataishi, namna gani wataanza kusaidia serikali kwa ngambo. Kama kuna vita wanachukuliwa wanaenda. Kwa ile jambo ya kuwalisha kweli hatujafanya shauri kwa ajili ya kuwalisha. Tunajua kamba wako wengi na sekta iweza kuwalisha wote, lakini tutafanya mpangilio namna gani makapita wetu wataangalau kidogo tu ili wapate kunusurika angalau kidogo, lakini kwa sasa tutajachukulia ile mpango. Kuna baadhi ya watu wametoka ndani ya sekta hii katika Ubembe hii, Fizi hii, walienda mapema sana kabla hata ya vita, na walijua kwamba baadhi ya wa chef de secteur kuna mmoja wa Kasai, wengine wa wapi. Lakini kikuangalia sana hivi kama mjizungu fulani unatokea Ulaya, maana Ubembe na wewe mbali mbali. Sasa nilikuwa napenda kujua, watazamaji wapate kujua, wewe ni Mbembe? Mimi ni Mbembe. Tupe story yako. Niko mtoto wa sekta hii ya Tanganyika. Niko mtoto wa groupement hii ya Babungwe Nord. Niko mtoto wa village ya Bakechi. Pale Lusambo ndio kwetu. Yaani niko Mbembe, mama ni Mbungwe wa hapa Kabondozi, Mshekombe, na baba ni Mkechi wa pale Lusambo. Yaani niko Mbembe 100%. Asante sana. Pengine kuna mtu anayekutazama kwenye The Future hii. Pengine mnaweza mkachangia naye birthday. Waambie tarehe yako ya kuzaliwa hata na mwaka, kisha utatuambia ulifikaje kuwa hapa Kisuli. Mimi nimezaliwa katika
tariki 1964 katika jiji la hapo Lusambo Ake. Na nimebahatika kusoma kidogo. Ndio. Nimefanya shule la msingi pale ku Epe Mulongwe Uvira. Nikafanya shule la sekondari pale kwa Institute Lubimbi. Nikafanya chuo kikuu pale Bukavu ku Isuje ya Iniki. Na kama nimefika hapa ni majaliwa ya Mungu. Maana ikukua kabisa tosha jina langu kujulikana kwenye ministeri ya interiere pale Kinshasa. Mimi ninatumika na honorable Msambia Abwefredi. Ni yeye kinara wangu kisiasa na ni yeye amefanya mbinu zote ili niwe hapa kama vile mkubwa wa sektere ya Tanganyika. Ndivyo unaniona hapa bwana mwandishi wa habari. Na najua kwamba serikali imenituma hapa nikuje kuchapa kazi kwa jina la serikali. Sawa sawa. Asante sana. Lakini niulize swali kidogo la uchokozi. Endapo unafanya miaka mitano hapa, utarizika na hii hali au utaendelea mbele kidogo? Unajua sisi tumekuwa nome. Tulikuwa nome na Ministry of Affairs Interior kwa ngazi ya taifa. Na sio mimi peke tu nilikuwa nome, ni jamhuri yote ya kidemokrasia ya Kongo imenomeba chef de secteur. Na ule muhula ambao Mungu ataona kwamba Gideon atatumika kwenye ngazi ya chef de secteur miaka mbili, miaka tatu, mwaka moja, sijui ngapi, nitarizika. Tarizika. Hauna maono ya kuwa mbunge? Kuwa mbunge hiyo ni matarajio ya mbele, maana ubunge umepita, tunangoja tena ingine 2028 ni pale tena tutaanza mchakato wa ubunge. Ikifikiria hiyo wakati nitakupatia jibu, sio kwa sasa. Asante. Asante sana mtazamaji wa BTV. Niko pamoja na chef de secteur Gideon ambaye amekuja na amekwambia kwamba ana siku kama 60, miezi miwili vile. Miezi miwili yeah. Ana siku 60 ndani ya sekta na sekta bado inaendelea, naona kama vile mwangaza unaendelea kubadilika, maana tunaanza kuona mambo mengine mengine, maana tunaona mataa yameongezeka ndani ya sekta yako. Hakuna tena giza sana, na vile vile tunaota kwamba tutakuwa na wewe na tutakuwa na mambo makubwa sana. Na BTV yuko ndani ya mkono wake, maana ni BTV ya sekta Tanganyika, na leo tuko na kinara wetu ambaye pengine tunaweza tukasonga naye kule mbele bila shaka. Na vile vile labda nikuulize, tutupe chef de secteur, tutupe kila kitu kilichopo ndani ya service kuote kalite ama kuote autorite. Tukuulize, wewe ni mtu wa aina gani? Mimi nimezaliwa katika nyumba ya Ukristo. Baba yangu alikuwa reverend pasteur wa Methodiste. Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Hayati Nunda Msaba Msafiri Osea. Ametumika siku nyingi sana katika kanisa ya Methodiste kama vile surintendant de conference, surintendant de conference ya Est. Alikuwa anaangalia kwanza Bukavu, Bunyakiri, huko Muramvya, sijui hapa Mboko, Kilimbalimba, Makobola, hadi Lweba mpaka kumwaye plateau. Yaani sisi katika nyumba yetu hatuko watu wa kelele. Tuko watu ambao tunatulia sana. Yaani mtu wangu mimi sisemaki na watu mingi ama sitombokaki. Niko mtu ambaye ninatulia katika maisha yangu. Na naamini kwamba hii sekta imepata bahati kunipata. Na tutaenda nayo vizuri, watu wakinipenda, na tutapendana, tutaenda nayo vizuri, maana siko mguruguru kama vile watu wengine anaingia kwenye sekta, anapenda pore pesa, anapenda fanye hivyo. Mimi siko hivyo. Na hali yangu ya tofauti na wengine watu. Ndiyo. Kama baba wa familia, unatamani familia yako iwe ya aina gani? Maana kuna familia nyingi, ukizungumzia kuna familia ambazo ni za fahari sana, za kati, za chini. Unatamani familia yako iwe ya aina gani? Familia yangu kama vile mkubwa wa sekta. Ni kweli mkubwa wa sekta lazima familia iwe ya kawaida. Sio yaseme itakuwa ya hali ya juu, maana kile ambacho tulikuwa tunafikiria sisi ambao tulikuwa bado nje ya sekta. Na kisi ninakuta sekta iko tofauti kiuchumi. Yaani familia yangu nitaipelekwa kwa gisi ninakuta sekta. Kama napata franka 100 ni ile watatumia.
Kama nakuta franga 200 ni ile watatumia. Kama napokea franga 300 ni ile watatumia. Sio kusema kwamba waanze kununua vitu vya ajabu na pesa hakuna. Hakuna pesa. Yaani familia yangu itakuwa ya kawaida. Asante sana mtazamaji wa PTV. Vile vile usisahau kucomment na kuweza kusambaza kwenye group mbalimbali ambazo unaweza fahamu za kijamii. Labda ni kuulize, kwa miaka ulio nayo una watoto wangapi? Kwa miaka ndio nani na watoto 10. Bahati kubwa na watoto 10 nimezaa mapasa mara pili ya kufatisha. Mapasa ya kwanza ilikuwa wanawake wawili na mapasa ya pili ilikuwa mwanamke na mwanaume. Yaani nimezaa ina pasa kisha tena nikazaa nyingine. Nina watoto 10. Na kama chef de secteur, maana kuna malalamiko bari sorti samba mingi bakitoka Marekani wanafika wanasema kwamba mboko ambao ni makao makuu ya sekta imevurugwa na pori. Pori ni nyingi sana. Unahamasisha vipi umma kwa ajili ya usafi? Kwa ajili ya usafi tumefanya shauri na wa chef de groupement na tukasema kwamba lazima tufanye salongo katika mijini zetu, hususan kuanzia Mboko na kupeleka sehemu zingine. Maana sisi watu wa sekta ya Tanganyika, mjini wetu mkubwa ni Mboko, lazima tukapatie utaratibu wa usafi. Hivi tukimaliza hii masiku kuu, nitakuwa na shauri na bashefu de village wote wa sektere ya Tanganyika. Maana nimeona ile ujumbe ambao nimepatia wa chef de groupement hawakufikisha kialali. Sasa mimi peke nitachukua ile jukumu kuwaitisha. Leo asubuhi nilikuwa na nilipita kwa quartier wanaita hii quartier kunyume ya nani ya nani hapa pale kwa Mbatobe, ile quartier wanaita namna gani ile quartier? Asele. Asele. Kuko ingine jina. Loamba. Hapana. Ubestekat. Kuko jina hii ya huku nani mbele ya Mbaraka ni mjini gani? Katanga. Katanga. Sehemu za Katanga huko juu. Nimekuta kuna maveli moja watu wanajenga ndani. Nimeuliza yule ndugu ambaye alikuwa ananisindikiza. Nisema hii aveni natoka wapi, inaishia wapi? Asema hii aveni tuliona watu wanajenga ovyo tukachilia. Lakini kwa mula wangu nitafanya nguvu aveni zote zifunguliwe katika kijiji chetu cha Mboko. Yaani majani yote itoke. Tutahusisha hata mapolisi, kwani watu siku hizi wanakuwa wakaidi sana. Tutahusisha mapolisi siku ya salongo, mapolisi wanaenda wanapanda majeto. Ule mwenye kupatikana na jaito kwenye salongo wanaenda wanachaji kila mlango kwa mlango. Na ule mtu anapata adhabu. Maana watu siku hizi wako wakaidi sana. Hiyo tutaifanya kuanza mwezi wa kwanza mpaka mwisho wa bandari kule. Asante sana. Tumenufaika vya kutosha. Lakini niulize, kwa miezi miwili umeshawaita watu wote kama vile nilivyokuwa mbele kisikia la mgambo likilia, yani kuna jambo, umeshafanya mitingi na watu wako? Kwa miezi miwili hii nilikwishafanya orero ya itinerance kutembelea magrupe yote. Na nilikuwa nishaanza nienda nzia Makobola, nilifanya mitingi Makobola, lakini kwa bahati mbaya waliniita kwamba kuna control fizike Baraka. Nikakatisha kwanza. Alafu tukitoka tu kunani kuma fete ima siku kuu, nitafanya tena ingine orere mpya ya itinerance, na baadaye nitakuja fanya mitingi hapa Mboko. Bado nikingana chuma chuma mabari, nishafanya shauri na bashef de service, nishafanya shauri na bashef de groupement, nishafanya shauri mbili na conseil de sécurité locale yangu hapa, nishafanya shauri na watumishi wangu wa ndani wa kazi. Hapo inakuwa sasa na mambo ya kuzungumzia raia kwenye mitingi. Asante. Labda nikupe story kidogo kuhusiana na Bulumba TV. Mimi ni mwandishi wa habari wa zamani wa Bulumba TV. Bulumba TV ikafulia. Ikabidi wabadilishe mfumo wa Bulumba TV. Walete mwingine director. Mimi nilikuwa na hofu ya kwamba pengine director mwingine akija mimi nitatoka. Sasa vipi walipokuingiza mle ndani, hawakuta watu mmoja wana hofu kwamba watabanduliwa? Ndiyo hofu hata hivi wanayo. Wanasema hivi mwaka inaisha, sijui mkubwa wa sekta atasemaje. Akubandua mtu katika chumba ni kulingana na vikaratasi vyake vya kazi.
kulingana na vikaratasi vyake vya kazi. Kama yule mtu aeneze vikaratasi vya kazi, una wajibu wa kumbadua. Ya pili, kulingana na ujuzi wake kikazi. Nikiona huyo ujuzi wake huko mdogo sana, tutaita mwingine mtu ambaye ana ujuzi mkubwa, anamgomboa na yeye anapumzika nyumbani. Kikaratasi mara niwaambia kila mtu afanye dosie. Nilikutana mule hamuna dosie hata ya mfanyakazi mmoja. Na si vizuri mfanyakazi wa sekta atumike kwenye sekta bila kuwa na dosie yake mule ndani kwenye sekretaria executive ya sekretari ya sekta. Ni hivyo nimewaambia kwamba kila mtu atayarishe vikaratasi vyake. Maelema ya dosie iko kwa na diplome d'état, photocopie lecteur, attestation de naissance, attestation de mariage kama iko marié, attestation de célibat kama iko célibat, bonne vie et conduite, aptitude physique na kadhalika. Hiyo ikishakuwa pale sasa nitaanza kuchunguza moja na ma commission d'affectation. Kama ni commission kutoka Bukavu ku province, kama ni commission ambayo chef de secteur amemwachia, pale nitachunguza huyu anastahili, huyu astahili. Asante sana kwa majibu. Vile vile, hofu ziko pande mbili, uongozi na wanaoongozwa. Kama wewe, hofu yako ni ipi katika sekta hasa kwa wale unatumika nao? Mimi hata sasa sijakuwa na hofu, maana nafanya miezi miwili, ninaona tunatumika nao vizuri. Lakini nilikuta kasheshe moja pale, walikuwa nakuja kazini kwa saa zile ambazo wanahitaji. Nimewaeleza kwamba mfanyakazi wa serikali alipwe, asilipwe kwanza anaheshimu sheria za nchi. Mfanyakazi wa serikali ya Kongo anafika kwenye kazi na saa moja na nusu, anatoka saa kenda. Mfanyakazi wa serikali anashinda siku ya Mungu, ndio siku yetu ya kuzina, siku ya posho tunatumika mini journée, kwanza saa moja na nusu mpaka saa sita tunafunga kazi. Lakini siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano tunatumika kwanza saa moja unusu hadi saa kenda. Sasa nimeona kwamba wamenisikia na wamekaribisha ile mtindo wao walikuwa natumika zamani. Maana zamani walikuwa wanafanya anafika na saa saba, anafika na saa tano, ama asifiki siku mbili, wiki moja asifiki, na kesho tena anakuja, wanamkaribisha yuko mtumishi wa sekteri. Nisema kama uko mtumishi wa sekteri, uheshimu sheria za kazi, na ile mabadiliko kweli inakuwa. Huko mtu wa aina gani kazini? Unacheka cheka sana, serious sana, au kuna mtindo fulani unajibadilisha kazini? Kazini ninasema na watu wangu wa kazi na watumishi, napofika kazini na wasalimu na tabasamu, naingia kwenye ofisi, wanakuja wananisalimu, tunazungumza kidogo, alafu wanaondoka, kila mtu anaingia kwenye ofisi yake. Yaani siko mtu wa kusirika na siko mtu wa kuchekacheka ovyo, hapana. Kiongozi lazima awe na hali moja ya kuonesha kama huyu ni kiongozi. Kampuni ya kuzalisha umeme ambayo ilikuwa hapa ndani ya sekta hivi inakatisha kazi zake zote za kupeana umeme. Kama chef de secteur, kuna operation nyingi zinafanyika na umeme. Una message gani? Maana tukikumbuka mwakani kulikuwa kumeachwa hapa generator ambayo inaongozwa na sekta pamoja na societe civile tuseme. Sijui shirika la kiraia linasema nini pamoja na wewe kwa ajili ya kukamata standards ya ile group electrogene ambayo inaweza kusaidia sekta kwa ajili ya kuwaka. Kwanza hii ambayo nasema kampuni ya kugawa umeme sijawahi kuiona, hawajawahi kufika ofisini kujitambulisha kwamba sisi ni wana kampuni ambayo ilikuwa inazalisha umeme hapa. Ni wewe utaniambia kama ni kampuni ipi, ama ni baraje ambayo ilikuwa na ajeba wala moto ambayo ilikuwa linajengewa, ama kuna groupe le projet ambayo iko pale. Nafikiri kwamba wakati nimefika kwenye ofisini wamenieleza kwamba kuna groupe électrogène ambayo ASR imeachia raia, haikuachia sekter, imeachia raia. Na ile raia njo nitawasiliana nayo kuuliza, je, ile grupe iko namna gani. Lakini nimewahi kufika kwa ile grupe, nimekutana kwamba grupe iko wazi, ishaibiwa vyombo vingi, na kwa sasa hivi kutumika lazima tukae chini
tuangalie tuite wataalamu wacheke hayo vizuri, kama kutahitajika kununua vingine vyombo tutasaidia raia kama vile sekta tunue vyombo ili ile grupe ianze kutumika. Lakini ujue kwamba ile grupe haikuachiwa sekta, iliachiwa raia. Raia sasa ikaachilia hivyo, lakini sisi wana wa sekta kama vile tuko wana wa hapa tutaishughulikia ile ile grupe itumike. Asante sana kwa majibu hayo, nimetosheka sana vya kutosha. Na vile vile uliwaambia watu kwamba wewe ni Mpembe. Wape salamu za mwisho za kipekee. Ah bana batata na tena ni wone ni Mpembe Mbondo. Na makole manga bana babuchwa ni tu bachu tolulano ambuka ni totocha chinundu chiwa titwato chiwa. Tena babu emanga bana bose baba Bondo bake bisingile byose. Tende ndi chupenga ngidikulo na tenda ekolo ona mwabiyo ilunge manga. Nilo enu chef de secteur watangani a nani keni we mwene ombana wate di chatu kidi tumi abia ngini u alembe no bosoka. Asante kwa kumalizia malizia. Hii ni tarehe 31 Disemba mwaka 2023. Pengine tutapufika saa 6 majira ya usiku. Tunakuwa tunakamilisha kabisa mwaka 2023. Tunatumaini kukuona tena katika Januari mwaka 2024. Message yako ya mwisho ya nguvu ya kukaza kwenye sekta, maana hatuna bata kupata kwenye zero hili, maana sisi tunaendelea na Alliance mpaka zero hili. Na tungekualika pengine katika mazingira ya kiusalama, hakuna namna wewe uweze kufika kwenye studio yetu na kuweza kuongea kwa ajili ya mwaka mpya, maana zero hili tungeanza na ungetoa hotuba kama vile hata rais angetoa hotuba yake ya mwisho wa mwaka. Sasa wewe unawaambia watu nini kwa hiyo message tu, wachukue nafasi kwa ajili ya chombo changu dereva ameenda Uvira na siwezi nikatoka hapa usiku. Message ambayo natumia raia wote wa sekta ya Tanganyika ni kwamba tukamatane mkono kwa mkono, waheshimu sheria ambazo zitatoka kwenye sekta kwa mwaka huu. Kama vile nisema, tutaenda na mambo ya salongo. Ni siku nyingi salongo ilikuwa natupigiwa mbali, lakini tukikamatana, tukipendana, tutatumika na sekta yetu vizuri. Jambo la pili, kuna viongozi au wa chefu de service wameniletea habari kwamba kuna hawa wafanyabiashara hawapendi kulipa taxe za sekta, na zile taxe za sekta ndizo zinatuletea pesa kwa kufanya maendeleo katika sekta yetu. Natoa ujumbe ama rambirambi yangu kwa wale wafanyabiashara wote, kama unapenda kufanya biashara uheshimu vile vile mipango ya serikali. Kama unakutana mtu wa service anakuja kukupatia kitanse ya kulipa, uwe haraka kwa kulipa ile kitanse. Sio pesa nyingi za kubabaisha kichwa, ni pesa kidogo, lakini watu wana usumbufu, wale watu wa service wanasumbuliwa na baadhi ya wamoja watu wa commerce, yaani wafanyabiashara. Unajua kwa mula huu ambao John amefanya kwenye sekta, watu walikwisha mzoea. Alikuwa anatoa mabarua, huyu utatumika abata kutoza, huyu abata kutoza. Lakini kwa sasa hivi nimetoa barua, bado itafikia watu wote, kwamba tunaua ile mikataba yote ambayo ilikuwa awali. Tutaenda sasa na mfumo mpya, na naamini kwamba watu wakitudunga mkono sekta yetu itaenda vizuri. Na ninawatakia mwaka mpya wa manono, wakule ngombe vizuri, wakule mpunga vizuri, maragi vizuri, ili tuamuke vizuri kwa mwaka wa 2024. Asante sana mpenzi mtazamaji, usikose kusambaza pia, na huu ndio mwisho wa The Future. Nashukuru sana.